Cuasika, pintu cika, panu bisa magacar. Ko wantu fi wa gaga, apa nu fi wa sangga fi na benda. Kura wa tap ma fi. Kura wa kucicire fi suba wa kucicire fi. Baju cita wa baru fi an. Baju ni ni dai fi. Cuma setu tamu fi nama polis. Kura wa seka seka fi. Wa wa tap ma fi wa rodi sha fi. Sha mi ari kupikan si si cipuna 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 but you know them confused. Could have one fair for efforts. A maca power, they come fair maca. Which for more case I sang after two African pool. Now that we never the coupon, Yamova, they could become one save and book class again. Eh? The ghetto city, teaching me. Feel the end that you don't do. But I work part of a team, but I work team of a team, one save up a buffing of him. Died, a pattern of humor. It's your boy young G, man on pony. Get to see the phantom fool. But I don't know. Quoting she the womb. But she showed and then did you. Would have a big cafe go by, I could have a post of a kumba, I don't know if post a kumba, don't do not recover. But whatever I say, I think I am safer. But in my exam, lucky. I detested to figuring out that. Okay. Kali ni kademu kai kai wala dabwa tu facha ya mji ya mji ya mji wa ifu miya kuisa ya mji mji ni joji ya umuaiche joji e ya mji ya ifu ili pili hula kai kwa wala sa mkipu shaji yo yo shani shani wake mwanda chitwa kwa patitatua kwa tulipu wa fifi ya kuchita tukesa uwele mwinda ashtiri. Paka ya fina yifu tuke isi mfuwa wima. Nga yitu kuna tupira tukatisanga. Ala pira kukademu. Ya. Lisi. Ewo boy ya mji. Nini uya mji. Nini mwena wachiwanda. Nini ulita na marapa kusipa wanda. Nini uli ngabashirika wambu kuponda. Nari vipanya kukala kenye ifika hunda. Wanyo msika bwonsi wakubanda. Amalemu na mafuka ufusa nukia wanda. Antipachiri maka chizanda chikwanda. Uono shivandine chichira pavilanda. Chisaka mana paka panda na ngubeka landa. Maiki anjina risaina paka na kumanda. Ngayapo sapone tuwa tuwela kumanda. Gore muna chibufike pushe wana chanda. Fini tu fifi yako saparaji. School. Shwazi. Ichole po. Sapo chonse chari kosa. Paka chwa chisangyo. Chijombolore. Ah. Kukosa, wanenuka wajisanga wae, tuwebisha watoro kushawa wana peta wane pikinga wae vila, vile mpose na fejita, lashu vila pinde, para pende fuwa ifache mkusatria vila chupuwa, ilo wakutuka, so guys, and girls, power, confide na maka, that's why ilo sat pende na maka, goodbye, chuboya mji, mwana mpondo, geto siti, kumtu mfuma.